Ya mchezo ilikuwa mzuri. Wachezaji wamejitahidi kucheza kwa kiwango kilichotakiwa. Lakini lengo hasa huu mchezo ilikuwa ni kuangalia namna gani sheria inafuatwa kupitia waamuzi. Waamuzi wamefanya vizuri kwa kadiri walivyojitahidi. Bado wanahitaji marekebisho madogo ambayo yataendelea kufanyika kwa kadiri muda utakavyoruhusu. Kwa hivyo tumejaribu kutumia wasichana kwa maana ya wadada na wa kiume pia. Wote wamejitahidi, hasa wasichana wanaonyesha jitihada ya kuendelea kujifunza mchezo. Marekebisho machache watakana mwalimu atawaelekeza zaidi. Asante. Kwa jioni ya leo tumeenjoy sana katika mchezo wa handball kwa sababu watu wengi wanajua kwamba mchezo wa handball labda unachezwa na wanaume peke yao, lakini pia kumbe huu mchezo unachezwa na wanawake pia na wanaume. Lakini tulicho enjoy zaidi leo ni kwa ajili ya officiating. Mara nyingi wanawake tunakuwa tupate nafasi za kuofficiate katika timu ambazo wanacheza wanaume. Kwa sababu inasadikika kwamba wanapocheza wanaume game inakuwa ni tough na inakuwa ya haraka sana. Kwa hivyo wanakuwa hawana imani na sisi wanawake kwamba tunaweza kuchezesha game za kiume. Lakini leo umejionea mwenyewe tumechezesha game za kiume na hatukuteteleka. Japokuwa tuna mapungufu, lakini unajua hayo mapungufu yanatokea katika mechi zozote hata za kitaifa. Kwa hivyo mwalimu wetu atatendea kurekebisha pale ambapo tumekwenda tofauti. Lakini katika yote pia na wasifu wa kina dada ambao wamecheza mechi na staff kwa kule wameonyesha juhudi. Unaona mwenye jinsi wa dada wanapojituma wanapocheza na staff ambayo game ilikuwa inafurahisha kwa kweli.